My name is Rose Oruguba. I come from Marsabit County, Laisami Sub County. I'm a mother of five, three boys and two girls. And I'm affiliated to Samburu Women Trust because we work with them. Ukikuja kuangalia katika kimila ya Kirendile, mtoto msichana amedhulumiwa sana. Msichana akipata mimba, wanamforce atoe mimba. Kama hajatoa, huyo mtoto atauawa. I just came to know about these vices and I was trying to fight it by myself, but I got help from Samburu Women Trust and some other small organizations, and we are helping women there, helping them to realize their rights. Girls are forced to be cut from the age of 8. When they are cut, they just, like, they are traumatized and they go with that trauma up to adulthood, and sometimes their lives just becomes a failure due to something which was caused when they were young. In my community, girls don't have a say. Your family just decides that you're going to marry somebody. You can be given, you are 12 years old, you're given to a man who is 8 years old, you get married. My story also rotates about that. I was married and we separated because in Rendile there's no divorce. My story is whereby my husband didn't want me to be doing these things, to be fighting for these rights. But one of the things my husband didn't want is me rescuing girls. Because school is free. The only thing I provide is food in my house. And we give them some place to sleep. Some of them, we take them to school. Sasa wako na watoto wadogo. So tulienda World Vision, tukajaribu kuongea na hawa. Wakatusaidia, wakatupatia mamashini ya kusaidia hawa wasichana kwa income generating activities. Hawa wasichana wakipata mimba, instead of them kukaa kurandaranda town na wakue desperate in life, tunamfundisha vile income generating activity, kama ajifunze kushona. Tuko na wasichana ambaye hawata undergo FGM. Msichana akiwa class 4 ana undergo FGM. Lakini sisi tumejaribu ku rescue wasichana, tumeenda kuongea ongea na hawa kidogo. Sahi, at least we have 21 ambaye wako in between class 4 to 8 ambaye hawajaenda go FGM. Jina naitwa Samba Inawale, kwa darasa la 6 Uchindi Primary School. Kwa majina naitwa Anne Lepea, niko darasa la 7 ninasomea Uchindi Academy. Mimi ni kwa mtoto msichana. Wengine wanapenda kutudharau kwa sababu ya kutotayarisha. Asa, tukidharauliwa wakati wengine tunaambianga hamjatayarishwa, lakini tunaona wale wametayarishwa ndio wanaumia sana kuliko hata sisi. Shida ile ingine, wale wamekeketwa, wamepata shida ya kutosa wakiwa wadogo. Some 2 years coming, tutakuwa at least tumeradicate them undergoing FGM kabisa.